Habari za saizi rafiki zangu, leo nataka tuzungumzie kuhusu matibabu ya corona kwa jinsi ambavyo tunasikia kwa watu mbalimbali nchini kwetu, kwa maana ya tangawizi, malimau, majani yake, vitunguu saumu, pamoja na mapera, majani ya mapera. Tutaangalia hivi vitu vinne tukilinganisha na jinsi ambavyo vinahusanishwa au ukweli wake kuhusu matibabu ya haya, matibabu ya corona na hivi vitu vinne. Tunalinganisha majani ya malimau, vitunguu saumu, tangawizi pamoja na majani ya mapera. Je, haya yana uhusiano gani na matibabu ya corona? Ni kweli yanatibu corona? Haya, tutaona moja baada ya nyingine. Tutazungumza, tunaangalia kidaktari au kimatibabu, in a medical wise, kwamba hivi vitu vina uhusiano gani kiafya katika mwili wa binadamu, vina uhusiano gani na corona. Naomba tuanze kama ifuatavyo. Tutajua ukweli baada ya kupitia haya yote. Tunaangalia faida za kiafya za majani ya mpera, limau, mchungwa, vitunguu saumu na tangawizi. Tuanze na tangawizi. Kitu cha kwanza, faida za tangawizi katika mwili wa binadamu. Tutaangalia faida ya kitu kimoja baada ya nyingine. Tutaangalia faida ya tangawizi, tutaangalia faida ya limau, majani yake, majani ya mipera pamoja na vitunguu saumu katika mwili wa binadamu, alafu tuone kama corona inahusiana na haya mambo. Faida ya kwanza ya tangawizi ni kwamba huzuia na kupunguza uwezekano wa kupata uvimbe. Wanaita antioxidant ina reduce inflammation. Antioxidant ni kitu ambacho kinapunguza uvimbe au ina reduce inflammation. Kwa mfano, ukingatwa na mdudu yeyote yule akivimba, kama mwili wako una antioxidant za kutosha, manake wewe kuvimba kwako kutatofautiana na yule ambaye ana antioxidant chache katika mwili wake. Kwa faida ya kwanza ya tangawizi, huzuia ama kupunguza uwezekano wa kupata uvimbe uchungu. Faida ya pili, inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo mara nyingi huwa yanasababishwa na watu kula mafuta mengi, lakini kuwa na sukari nyingi na mambo mengi. Kwa ukulia kuwapo na mafuta mengi katika mwili yanasababisha pressure kupanda, na mwisho wa siku yale mafuta yanakuwa yanauzunguka moyo unashindwa kupampu au kusukuma damu. Kwa yale mafuta ambayo yanaitwa cholesterol, body cholesterol au low density lipids, zile zinakuwa nyingi katika mwili. Zikiwa nyingi katika mwili kwa mtu ambaye anatumia tangawizi inasaidia kuyeyusha yale mafuta na kuongeza metabolic activities katika mwili, ili yale mafuta yatumike au yayeyuke katika mwili. Lakini pia tangawizi inaongeza metabolism, ambapo ikiongeza metabolism, ile metabolism inapoongezeka, utumikaji wa cholesterol, yale mafuta katika mwili, unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mafuta yanakuwa yanatumika, yakitumika yanapungua. Yakipungua, mwisho wa siku haya matatizo ya moyo ama ya kama pressure na nini, stroke, yanakuwa uwezekano unakuwa ni mdogo sana kupata. La tatu, hupunguza uwezekano wa kupata kansa. Kansa huwa inatokana na mabadiliko katika DNA ya mwili. Wakati seli za mwili zinatengenezwa, zile DNA zinazoongoza utengenezwaji wa seli zikibadilika, zinasababisha kansa kutokea. Kwa mtu anayetumia tangawizi, uwezekano wa tangawizi kuzuia mabadiliko yoyote yanayotokea katika utengenezwaji wa seli unakuwepo, ile tangawizi inakuwa inazuia, kwa mabadiliko yanakuwa hayatokei. Kwa zile changes that occurs within a DNA during a cell formation au during a cellular activities, inakuwa ina decrease risk yake, inakuwa ni ndogo sana kwa mtu anayetumia tangawizi. Jambo la nne, husaidia kupunguza uzito. Mtu anayetumia tangawizi huwa metabolism katika mwili inakuwa kubwa, kwa hiyo mafuta yanatumika mengi, sukari inatumika nyingi, mwisho wa siku uzito unapungua. Na cha tano, njia ya asili ya kupunguza maumivu. Mtu anayetumia tangawizi au tangawizi inakuwa inapunguza maumivu. Ukitumia tangawizi, maumivu unakuwa hauyapati sana. Jambo la sita, ni hupunguza uwezekano wa kupata kisukari.
concept inayofanana na hii ya juu kidogo. Kwa mtu anayetumia tangawizi, uwezekano wa kupata sukari ni mdogo sana, kwa sababu tangawizi inaongeza metabolic activities katika mwili. Zile metabolic activities zinaongeza consumption au matumizi ya sukari katika mwili, na mwisho siku uwezekano wa kupata sukari unakuwa mdogo. Na saba, hupunguza gesi tumboni na kuongeza ufanisi wa ufanyaji kazi wa mfumo wa chakula. Kwa mtu anayetumia tangawizi, mara nyingi sana mfumo wa chakula unakuwa unaenda kwa ufanisi wake unakuwa mkubwa, mmeng'enyo unaenda vizuri, chakula kinameng'enywa vizuri, lakini pia inaondoa gesi tumboni, gesi inakuwa ni kidogo, sio kwa mtu kule kucheua kujamba kunapungua. Na jambo la nane, ina uwezo wa kuua bakteria na virusi katika mwili. Tangawizi ni ina antibacterial activity, lakini pia ina antiviral activity. Angalizo, sio kila virusi wanauawa na tangawizi, lakini pia sio kila bakteria wanauawa na tangawizi. Tangawizi inaua baadhi ya bakteria na baadhi ya viruses, kama viruses wa mafua, viruses wa kawaida wachache, si wote, lakini pia tangawizi huwa bakteria wachache. Jambo la tisa, huondoa kichefuchefu. Kwa mama wajawazito, ukiwa unasikia kichefuchefu, unaweza kutumia tangawizi, inaondoa kichefuchefu. Jambo la kumi, hurahisisha mafua kuisha, easy cold and flu, inarahisisha mafua kuisha. Inaweza ikatibu mafua kulingana na mwili wa mtu. Mtu ambaye immunity yake iko juu akatumia na tangawizi, yale mafua yanaisha haraka. Mtu ambaye immunity yake ipo chini sana, hata ukitumia tangawizi inaweza kawa changamoto kuisha, lakini nategemea pia na viral load, wale influenza virus ambao wanasababisha mafua wapo wengi kwa kiasi gani. Kwa hiyo inaweza ikamaliza au ikapunguza mafua, easing cold and flu. Kwa hiyo tangawizi ina faida kumi ambazo nimezifanyia uchunguzi na kuziangalia katika research mbalimbali katika mitandao, lakini pia katika vitabu mbalimbali, na kwa elimu yangu niliyopata, na mimi pia ujuzi na utaalamu nilionao, nimechanganya kwa eneo kwa najua kwamba tangawizi ina faida kumi katika mwili wa binadamu. Kuzuia na kupunguza uwezekano wa kupata uvimbe uchungu, kupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo, kupunguza uwezekano wa kupata kansa, husaidia kupunguza uzito, njia ya asili ya kupunguza maumivu, kupunguza uwezekano wa kupata kisukari, kupunguza gesi tumboni na kuongeza ufanisi wa ufanyaji kazi wa mfumo wa chakula, lakini pia ina uwezo wa kuua bakteria, antibacterial and antiviral agent. Lakini pia ina huondoa ukichefuchefu, inakuwa it can be used as a treatment of morning sickness in pregnant women, urahisisha mafua kuisha. Kwa hiyo hizi ni muhimu sana, tangawizi ni jambo ni muhimu sana. Kwa upande wa easing cold and flu, urahisisha mafua na kuisha, nataka utumie tangawizi mbichi, sio iliyokaushwa wala sio unga wake, ile mbichi unaweza kaingata nzima nzima uka ukaiweka kwenye chai. Uondoa kichefuchefu the same, unaweza ukaweka kwenye chai au ukaila nzima nzima kama hivyo. So that is how it works. Jambo la pili tulisema, tuangalie namna ya kutumia tangawizi. Tangawizi ni namna za kawaida ambazo huwa tunatumia katika manyumba yetu. Mara nyingi tunatumia kupikia chakula, wakati mwingine tunakula kizima kilichomenywa, unamenya tu akakuchukua kipande unakamenya, unakausha, unang'ata hivyo na kula. Lakini pia kuitwanga na kuichemsha na maji ya maji na kunywa maji yake. Unaweza kuchukua tangawizi ukaitwanga ukaiweka kwenye ukaweka maji jikoni ukadumbukiza mle ule ulotwanga ikachemka vizuri yale maji yake ukayanywa. Lakini pia unaweza kuichemsha pamoja na chai. Kwa kawaida tangawizi inawekwa kwenye chai, jambo la kawaida, lakini inategemea uzito wa tatizo. Kama mafua yamekuwa makali sana, unaweza ukala yenyewe kama yenyewe kwa sababu ni kali sana, lakini kama ya kawaida unaweza kaa kwenye chai, kutegemeana na situation ulionayo. Lakini pia jambo la pili ni limau na maji yake, limau na majani yake. Limau ni tunda ambalo tunalitumia sana mara nyingi katika maisha yetu, linalika jinsi lilivyo, linaweza likatumika kama kiungo na vitu vingi. Naomba tuangalie faida za limau na majani yake. Faida ya kwanza, hupunguza uwezekano wa kupata kansa.
katika limao kuna kitu kinaitwa lemonine. Lemonine ni kitu ambacho kinasaidia kubadilisha au kuondoa kupunguza mabadiliko yanayoweza kutokea katika DNA wakati wa utengenezwaji wa seli. Inazuia mabadiliko yasitokee, seli zitengenezwe kwa mfumo wa kawaida. Isitokee changes yoyote katika formation of cell au normal cell activities inakuwepo kawaida. Kwa lemonine ni kitu ambacho ni kemikali ambayo ipo katika limao inasaidia kuzuia kansa isitokee. Inapunguza uwezekano wa kupata. Lemon sio limao sio tiba, lakini inaweza ikazuia. Mtu anatumia limao uwezekano wa kupata kansa ni mdogo kuliko yule ambaye hatumii limao. Jambo la pili, upunguza uwezekano wa kupata bakteria. Upunguza uwezekano wa kupata bakteria. Ina antibacterial properties. Hii lemonine yenye antibacterial activities inaitwa lemonene, ambayo pia hufanya moyo kuwa imara. Moyo kuwa imara, tannins, phenols na lemonene. Na hizi zote tatu zinafanya moyo kuwa imara. Lakini pia hii lemonene inatumika kama antibacterial agent, inaua bakteria. Jambo la nne, uchelewesha uzee, anti-aging by flavonoids. Hii flavonoids zenyewe inazuia skin wrinkles, inazuia ngozi isikunje, ngozi inakuwa nyororo, pamoja na kwamba umri umeenda inachelewesha uzee. Lazima binadamu anazeeka, lakini unaweza kukuta mtu fulani ana miaka 50 ngozi yake ipo vizuri, ipo smooth, imenyooka, lakini mwingine ana miaka 50 the same age, the same sex, lakini ngozi zinakuwa tofauti kulingana na diet yake na vitu ambavyo anatumia katika maisha yake. Lakini jambo la tano, huongeza ladha ya chakula na vinywaji. Chai mara nyingi tunaweka limao inakuwa nzuri, lakini pia unaweka limao kwenye mboga kama kuongeza ladha ya chakula, lakini pia inaongeza ladha kwenye chai na chakula kama tulivyosema. La jambo la sita, utibu chunusi. Chunusi, acne vulgaris. Acne vulgaris au pimples huwa zinatibiwa wakati mtu akibalehe, wengine hata umri mkubwa anakutana na chunusi. Limao lina uwezo wa kutibu chunusi, lakini hupunguza uzito. Limao linapunguza uzito. Kwa maana kwamba limao ukitumia inakuwa ina citric acid, lakini pia ina enhance au inaongeza biochemical activities katika mwili ambayo inafanya metabolism kuwa high na kufanya mafuta kuyeyuka au kutumika kama katika metabolism, lakini pia pamoja na nini na sukari kutumika katika mwili kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba uzito unapungua. Inapunguza uzito, husaidia kupunguza uzito. Jambo la nane, huzuia mawe katika kibofu kama treatment ya kidney stone. Kidney stone ni mawe katika kibofu. Mtu anayetumia chumvi nyingi, wakati mwingine analamba chumvi bila kuipika, chumvi imezidi anakuwa anakula chumvi hivyo hivyo, inafanya zile chumvi, figo inashindwa kuchuja, excessive salt inakuwepo nyingi kwenye kibofu, kwenye figo na kwenye kibofu. Kwa figo ikiwa na mama chumvi zimeganda kule, zile crystallines zikiwa nyingi mle, citric acid ambayo ipo katika limao ikiwepo mwilini baada ya kutumia limao, inakuwa inaongeza hydration, inafanya urine volume katika figo, katika kibofu iwe kubwa. Ile kidney inakuwa inapitisha maji mengi kiasi cha kuyeyusha zile crystallines kwenye figo, mwisho wa siku zinaisha zote. Treatment for a kidney stone by using citric acid that is found in a lemon. Jambo la tisa, huzuia upungufu wa damu, anemia. Hii limau lina uwezo wa lenyewe lina iron, kama iron ipo katika limau, lakini pia limau linaongeza absorptions, ufyonzwaji wa madini ya iron, madini chuma katika tumbo. Kwa hiyo inasaidia kuongeza damu au huzuia upungufu wa damu kwa namna mbili. Namna ya kwanza, yenyewe kama yenyewe ina madini ya iron au madini ya chuma, lakini pia limao kama limao lenyewe linakuwa linaongeza ufyonzwaji wa madini ya iron katika tumbo la binadamu. Jambo la kumi, huongeza ufanisi wa mfumo wa chakula kwa kutumia soluble fibers and pectin. Hizi soluble fibers and pectin zinakuwa zinaongeza
zaongeza ufanisi wa mfumo wa chakula, absorption inakuwa kubwa, lakini kubia bowel movement, mfumo wa chakula, kile chakula kikiwa tumboni inasogea chini taratibu kwa mfumo wa kawaida ambao hausababishi matatizo kama constipation, haja kubwa kutoka kwa shida. Matatizo kama hayo yanakuwa hayapatikani kwa mtu anayetumia limau kwa sababu ya kuwepo kwa soluble fibers. Yenyewe kama yenyewe inaweza kashindwa, lakini inasaidia kupunguza kama tatizo halijawa kubwa zaidi. Maanake pengine unaweza ukawa na constipation, haja kubwa inatoka kwa shida, ukaanza kutumia limau ukaona inasaidia. Ukiunganisha na mambo mengine, kitu kikubwa ni hizi soluble fibers ambazo zipo katika limau, lakini pia ipo katika vyakula vingine. Inasaidia kupunguza nini? Kupunguza constipation au kufanya kuongeza ufanisi wa mfumo wa chakula. Jambo la 11, inaongeza vitamini mbalimbali katika mwili. Kwa hizo ni faida 11 za limao. Faida 11 za limao. Faida 11 za limao. Faida 11 za limao. Kwa inaongeza vitamini. Kule mwanzo tuliona ukiangalia hizi mbili, limau pamoja na tangawizi. Tangawizi tulisema inaongeza, hii tulisema inaongeza vitamini. Vitamini ndo zinazohusika na kinga za mwili. Lakini kule tulisema huku kwenye tangawizi tulisema kwamba inarahisisha mafua. Kwa mafua yanahusiana na corona, twende pamoja. Lakini pia hapa kwenye limau kuna inaongeza vitamini. Vitamini inahusiana na kinga za mwili. Kwa mfano vitamini C na vitamins zile zinahusiana na kinga za mwili. Kwa hizo kinga za mwili zenyewe ndo zinazopambana na maambukizi kama hayo ya corona na mengine. Kwa twende pamoja kwenye jambo la tatu, hapa kwenye jambo la pili, jinsi ya kutumia limau na majani yake. Kukamulia limau kwenye chai, unaweza kukamua kwenye chai ukanywa chai yako. Kukamulia limau kwenye mboga, ukakamua kwenye mboga zako za majani au supu. Kuila limau lenyewe kama lenyewe, lakini kuitumia majani ya limau kautengeneza kupikia chai au kutengenezea chai. Chukua ya majani unayosha vizuri, unaweka kwenye maji yako, unaweka jikoni, unayachemsha, unaweka majani yale mle yanachemkia mle na viungo vingine vya chai, then unapata zile nutrients ambazo ziko katika limau. Jambo la tatu ni kitunguu saumu. Faida za kitunguu saumu katika afya ya binadamu. Jambo la kwanza, hupunguza mafuta mabaya mwilini. Kitunguu saumu hupunguza mafuta mabaya mwilini. Mafuta mabaya ni zile cholesterol, wanaita bad cholesterol. Bad cholesterol huwa zile low density lipid. Low density lipid ndo cholesterol ambazo ni mbaya. High density lipid ni nzuri. Kwa hiyo hizi tangawizi na hii vitunguu saumu inapunguza in lowers low density lipid ambazo hazitakiwi katika mwili. Kwa hapo pressure inapunguza uwezekano wa kupata pressure, lakini pia hapo tangawizi inasaidia kupunguza matatizo ya moyo kwa sababu ya kupunguza hii low density lipid. Jambo la pili, hupunguza uwezekano wa kupata kansa na matatizo ya moyo. Tulishasema hapo using glutathione. Glutathione ni chemical compound ambayo ipo katika vitunguu saumu ambayo inasaidia kuzuia mabadiliko yasitokee wakati wa nini? Wakati wa utengenezwaji wa seli wa kawaida kwa kutumia zile DNA. Kwa hiyo changes in the DNA inazuiwa kama kuna kuwepo na hizi glutathions nyingi katika mwili. Huzuia na kutibu donda koo, huzuia na kutibu donda koo na mafua. Hiyo ni vitamini C. Hii hapa ina vitamini C, ndio kinga za mwili zenyewe ambayo inasaidia kuzuia donda koo pamoja na mafua, vidonda vya koo pamoja na mafua. Kwa hiyo ukiangalia ile ya kwanza ilikuwa inasaidia it easing of flu, inasaidia kurahisisha mafua yaishe ambayo ni tangawizi. Ya pili tulisema ni limao inasaidia ina vitamins, multiple vitamins ambazo hizo vitamins zenyewe ndio kinga za mwili. Ukija kwenye vitunguu saumu nao kuna vitamini C. Ukiona muunganiko haya mambo tutakuja kuhusanisha na corona. Kwa hiyo kupunguza uwezekano wa kupata kansa na matatizo ya moyo using glutathione. Jambo la nne, kupunguza uwezekano wa kupata kisukari. Kuna chemical compound inaitwa allyl propyl disulfide ambayo yenyewe inasaidia ina action kama insulin. Ina convert excessive sugar, sukari nyingi zikiwa nyingi katika mwili, sukari zinakonvertiwa kwenda kwenye glycogen.
kwa kutumia hii allyl propyl disulfide ina action kama insulin. Kwa hiyo yenyewe sio insulin lakini inafanyaje kazi wake ni kama wa insulin. Jambo la tano huondoa madoa meusi kwenye ngozi. Wakati wa jua mtu mpigwa sana na jua unapata mabaka meusi ambayo yanaitwa melasma au hyperpigmentation. Kwa hiyo kitumia vitunguu saumu inatoa haya mabaka. Usaidia damu kuganda, ukijikata damu nyingi huwa inatoka kama unatumiaga vitunguu saumu, uwezekano wa damu ukijikata damu inaganda haraka, inasaidia damu isitoke kama kuna sehemu umejikata au umechomwa na kitu kwenye ngozi yako. Lakini pia hutibu kikohozi, bronchitis, na pia inasaidia kupunguza makali ya pumu. Hiyo chemical compound inaitwa quercetin ambayo inasaidia kutibu bronchitis, kikohozi, pumu pamoja na wakati mwingine mama mjamzito pamoja na wale wa mama wanaotumia contraceptive, njia za uzazi wa mpango, unaweza ukapata mabaka kwenye ngozi meusi kama side effect au zile wanaita masumbufu madogo yanayotokana na uzazi wa mpango au ujauzito. Katika first trimester of pregnancy inatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kutumia vitunguu saumu kuyaondoa hayo kwa kutumia kitu ambacho chemical compound inaitwa ambayo ipo katika hii ya vitunguu saumu, inasaidia kuondoa hizo hyperpigmentation au mabaka katika. Lakini pia huimarisha afya ya ubongo, kumbukumbu, memory. Ukiwa mtu anatumia vitunguu mengi, si vitunguu katika ratio inayotakiwa, sio nyingi sana, lakini nayo ikizidi na kila kilichopo duniani kikizidi in excess inakuwepo na hasara zake. Kwa hiyo ukitumia vitunguu saumu katika vyakula vyako kama diet mmojawapo, inaimarisha afya ya ubongo. Jambo la tisa, huondoa maumivu baada ya kung'atwa na nyuki. Kung'atwa na nyuki, ukachukua kitunguu saumu ukakisagasaga ukakiweka pale ambapo pameng'atwa na mbu na nyuki, inasababisha pale palipong'atwa na nyuki pasivimbe, ama pia usisikie maumivu kwa sababu ina antioksidanti umo katika hiyo vitunguu saumu. Jinsi ya kutumia vitunguu saumu: kuila kizima baada ya kukimenya au kutoa maganda yake. Jambo la pili, kuitwanga na kuichemsha na chai. Jambo la tatu, kuitwanga na kuichemsha yenyewe kwenye maji masafi na kuinywa. Jambo la nne, kuipeka chakula, mambo ya kawaida ambayo actually tunakutana nayo na tuna practice katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tukiangalia ile ya kwanza, kuanzia kwenye vitunguu, kwenye tangawizi, kuanzia kwenye kuja kwenye vitunguu saumu, kwenye kuja kwenye majani ya limau, na limau lenyewe unakuta vyote vinahusanishwa na kinga za mwili au immunity kwa ujumla. Kule tulisema kwamba inasaidia, kuna vitamin C kwenye limau, kuna citric acid pia, lakini pia kule kwenye tangawizi tulisema inasaidia kuondoa mafua na easing of flu. Lakini pia huko kwenye vitunguu saumu tulisema kwamba yenyewe inasaidia katika ina vitamin C ambayo yenyewe vitamin C ambayo inasaidia kuzuia na kutibu vidonda vya koo na mafua, ambao actually ni mafua na vidonda vya koo ni dalili mojawapo ya corona. Kwa ukiangalia kuanzia mwanzo hadi mwisho, vyote vina kila kimoja kinatibu dalili mojawapo ya corona, ukianzia kule juu. Kwa jambo la mwisho kabisa, tunakuja kwenye majani ya mpera na mpera yenyewe, guava, majani ya mpera na mpera wenyewe. Jambo la kwanza, umuhimu wa kwanza wa majani ya mpera au mpera wenyewe, hupunguza sukari mwilini. Majani yake tunaweka kwenye chai, tunatumia kutengenezea chai. Jambo la pili, huboresha afya ya moyo, potassium and soluble fibers. Mpera unasaidia ndani yake, una potassium, una madini ya potassium, ambayo hiyo potassium ni inasaidia katika electrical conductivity of an impulse, ambayo mara nyingi sana
ndio inatumika huko kwenye moyo. Kwa hiyo inasaidia katika ufanyaji kazi wa moyo au afya ya moyo, lakini pia ina soluble fibers ambazo inasaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda haraka. Lakini pia upunguza shinikizo la damu kama pressure, decrease low density lipid kama tulivyosema. Low density lipid ndio zile ambazo ni mbaya, bad cholesterol, ambayo inasababisha pressure, inasababisha matatizo ya moyo, stroke na nini. Yale mafuta ndio yale yanakuwa yanafanya padding katika ugani za mwili, yanakuwa yanajikusanya juu ya moyo, baadaye moyo unakuwa unashindwa kupump kwenye nje ya moyo. Kwa kuepuka hayo, mtu mtumia mapera inapunguza decreases low density lipid, ambapo pia inaongeza high density lipid ambayo ndio nzuri. Huondoa na kupunguza maumivu wakati wa hedhi, dysmenorrhea. Wamama wengi wakati wa hedhi wanasikia sana maumivu makali, kwa mapera, majani ya mapera yanasaidia. Tatizo ni kwamba hizi dawa za hizi herbs huaga ni nzuri sana, tatizo ni dosage. Hizi chemicals ndio zinazotumika actually kutengenezea madawa, lakini tatizo ni kwamba dozi yake unapoitumia locally hapo nyumbani, unaweza kutumia majani mengi uka overdose. Kwa changamoto ni hivyo, ndio maana mara nyingi sana haiko medically advised au ushauri sana kuyatumia haya. Kuna daktari atakaye kushumia au nenda bana katumie, not haishauriwi in fact. Lakini pale inaposhindikana kidaktari, ndio hivyo, mtu unajikuta umeshaanza kuyatumia, wakati mwingine anakusaidia, wakati mwingine inashindikana, na mambo mengi kama hayo. Lakini pia huongeza ufanisi wa mfumo wa chakula, ambao ni sawa na yale mengine, husaidia kupunguza uzito sawa sawa na yale mengine, kwa sababu pia ina fibers na fruit. Hupunguza uwezekano wa kupata cancer, powerful antioxidant. Cancer ni uwezekano, ufanyaji kazi ni ule ule wa kule. Huongeza kinga za mwili, vitamin C. Kwa tukianzia kule mwanzo, kuanzia tangawizi kuja kwenye majani ya malimao, tulivyokuja kwenye vitunguu saumu hadi kwenye mapera, yote yanahusiana na kinga za mwili. Hupunguza muda wa kuumwa mafua, unaona, yote yanahusiana na mafua pia. Kila moja wa hizi herbs zote tulizozungumzia, zote zinahusiana na dalili moja wapo ya mafua ya corona. Huzuia ngozi kujikunja, ambayo ni anti-aging. Kwa hiyo tukianza kule mwanzo, hapa kwenye mapera, matumizi yake ni yale. Mapera tunakula kama matunda, lakini pia mapera majani yake yanatumika kutengenezea chai. Lakini majani ya mapera, kama tumbo linauma sana, unaweza kutumia yenyewe kama yenyewe ukayala, japokuwa ni machungu. Hizi vyote, vitunguu saumu, tangawizi, malimau, mapera, vyote kwa pamoja, ukachukua majani ya mapera, ukachukua majani ya malimau, ukachukua majani ya tangawizi yenyewe ukalichukua na vitunguu saumu, ukavisaga, ukaviweka kwa pamoja, ukavichemsha, ukiweza kuyanywa, inaweza ikawa msaada. Sijasema ni tiba, inaweza ikawa msaada. Kwa ni wewe, wakati mwingine watu wanafukiza, wanachukua hivi wanachukua hivi vitu vyote vinne, wanavichemsha, wakati vinachemka anajifunika na shuka ule mvuke, sasa anakuwa na uvuta. It helps, lakini haijathibitishwa kuwa tiba. Kwa hiyo naomba nihitimishe kwa kusema hivi vyote ni vitu ambavyo Mungu ameviumba, na actually ndio hivyo hivyo ambavyo tunatumia katika tiba. Hata kwa hospitalini zile dawa tunazozitumia zinatokana na haya mambo ambavyo yanatokana na mimea asili hizi. Kwa hiyo tatizo ni kwamba dozi sahihi ambayo haiwezi kukudhuru hatuifahamu. Kwa hiyo sikushauri sana utumie, lakini ukiweza kutumia kwa kiwango kidogo kinafaa, kwa maana inasaidia. Inasaidia kwa mafua, inasaidia kwa kikohozi, matatizo ya koo, matatizo mbalimbali, inaweza ikasaidia. Wakati mwingine watu nasikia wanasema vidonda vya koo, hii vitunguu saumu vinasaidia vidonda vya tumbo. Kwa ni mambo ambayo medically havijawekwa wazi kabisa, lakini ukiangalia ukiangalia research au tafiti mbalimbali, unakuta vingine vimefanywa research vipo sahihi. Mfano vitu vingi sana vimefanywa research katika nchi mbalimbali. Kwa mfano kitunguu saumu inapunguza bad cholesterol, zile low density lipid. Kwa mfano hii imefanywa utafiti katika New York Chinese University of Hong Kong,
imefanya utafiti kabisa, wakatafiti wakahakiki kwamba hizi low density lipid ambazo ni cholesterol mbaya zinapunguzwa kwa kutumia kitunguu saumu. Kutumia kitunguu saumu inapungua, zimefanywa research. Kwa ni vitu ambavyo vina uhakiki uhalisia ndani yake, lakini tatizo ni zile dozi ambayo ni sahihi, ambayo haiwezi kukudhuru, inakuwa ni changamoto kuijua mtaani locally. Kwa ni vyema ukaenda hospitalini ukiona changamoto kama hizo, kuliko kujichukulia hatua ukaenda kutumia hivyo vitu. Japokuwa ukitumia kwa kiwango cha chini sio mbaya, kwa sababu tunaona watu inawasaidia bila kuwaletea matatizo yoyote. Kwa nimemaliza kwa hapo, naomba usubscribe na kushare kwa marafiki zako, kwa sababu pia inaweza kawa msaada kwako na wengine. Na nilisikia kuna mtu huko Marekani alitoa ushuhuda kwamba alitumia hivi vitu muunganiko huu, akajifukiza alikuwa na corona akapona. Lakini pia tunasikia kwa marafiki zetu ambao unakuta wanasema visemwa, lakini hatutaki kuishi kwa kusikia. Ni vyema ukafuata vile ambavyo hii shirika la afya duniani linasema, lakini pia vile ambavyo wizara ya afya inasema au viongozi wetu wa juu wanasema, kwa maana kwamba ni jambo ambalo ni sahihi na limefanywa utafiti na ni vitu ambavyo haviwezi kukudhuru. Ukiona jambo linatangazwa na wizara ya afya ni sahihi kwa afya yako na haiwezi kuliko hivi ambavyo tunavyotia utea. Kwa hiyo nimemaliza kwa kusema hivyo, corona bado hajapata tiba. Tuendelee kumuomba Mungu atatusaidia siku moja, na hili nalo litapita. Thank you very much. Don't forget to subscribe na kushare kwa magrupu yako na marafiki zako. Have a nice time. See you once again.